Unagawana paso kwa paso. Nawe, nawe, na mimi nawe hapa mume nani hapa kati yetu. Paso kwa paso. Yani paso kwa paso. Hamna habari sio tunafanyaje wewe? Nakuupa babu, kwani mimi na wewe tunagombana? Jamani. Vipi jamani, vipi katikati? Nini tena? Nimeka hela yangu kwenye simu. Hela? Sasa hivi naangalia salio limepungua. He? Kuna mtu katoa? Limepungua? Sasa linapunguaje mwenye simu? Sasa simu yake. Nataka mniambie kwamba yeye amjui hili. Hakuna mtu anayechezea kwa sababu simu niliacha muda mrefu hapa chini asubuhi. Eh? Mimi simu. Hakuna anayejua. Kwanza kaka, wewe simu umeacha pale. Kuna watoto huko ndani. Wewe kwa nini tuulize sisi? Basi sawa, napiga 100. 100? Sasa 100 ya nini sasa? Yaani kwanza 100 mambo ya nyumbani unawashirikishana vipi? Yaani tunawashirikisha. Yaani tu yaani wanaingiaje 100? Yaani 100 inahusu nini? Yaani naitwa Mohamed Kingala kutoka Tabata. Ya, niliweka pesa yangu jana. Lakini leo naona imepungua kama shilingi 50,000 hivi na kati sifanye chochote. Namba ndio hii. Nilimtumia mtu asubuhi. Kwa namba gani? 06 55 77 mwisho, eh? Sawa basi. Basi asante. Shajua yes, staji doma nyingine. Haya. Mashetani. Mama mashetani shepanda mungu. Wifi. Wifi. Eh? Nini tena mama? Uwe waimuna uwe. Kalite ubani, mwengelete ubani. Wanyesha tena lakini na hasira. Likenda kupiga vichwa, kutapuga vichwa nyumba nzima mume wangu. Unataka nini? Njoo taratibu, njoo taratibu. Hapa leo ubani hakuna, njoo taratibu. Kitu kafanyaje? Mbona kazi mwanangu 77 namba yake? So mmsikia kitu kafanyaje kasema? Kasema usiku na hili. Kwa jina maana wewe ujini? Kwa hiyo usikia habari za wizi ndo kama kutoka ujini ni kuja hapa, si ndio? Shetani kweli wewe, kama unaenda na uni. Mashetani, yani tangu wiki ile niondoka ile, mama akaanza kunipandishia usiku kucha, anapandisha mama nilikula vichwa mume wangu. Ngoja kwanza. Nyoshe. Babu marehemu akaniambia hivi, marehemu babu, kama mtu kapandisha shetani. Sikiliza nikwambie. Kama mtu kapandisha shetani, ukitaka kujua kama kapandisha kweli au hajapandisha kweli, inabidi umtie kibao. Kwa sababu inawezekani hela zimepotea ndio mtu ajini litoka ujini nini lije hapa. Mume wangu shetani wake anatoka mama. Ngoja tu. Utachezea vichwa huko ndani. Usitarajua. Usitarajua basi. Baba. Usitarajua. Niambia leo nini?